Mama. Yes, Baba. Nimekula. Unakula nini? What are you eating? Mama yangu. Mama yangu. Eh, wewe ni mama yangu kwa mboka. Yana wewe unaita nani? Mama yangu na kamboka yeye. Mami. Mama, sema mama ya mami. Mama mami. Na wewe, Moya? Wewe ni mama ya nani? Wewe ni mama ya nani, Mora? Mora? Eh, mama ya daddy. Na Lisa ni nani? Ni shosho ya nani? Eh, ni shosho ya nani, Lisa? Liana? Sio Liana. Libby, kuja ukule. Kuja ni upatie yami. Kuja. Jasmine, come here. Kuja ni mkae hapo. Enda ukaa huko. Enda mkaa huko. Jasmine kaa hapo. Good girl. Kula ni wala. Kula na wala Lisha. Aka ni na aku tu. Pala pala pala. Pala pala pala. Mame. Mame kisha aku. Sako gani? Jeki sapo ya. Ko chapo chapo chapo. Ana to babo. Jasmine, sit down. Lisa, umekula nini? What have you eaten, Lisa? Anatoa longi, anatoa toki, anatoa longi, anatoa mamo. Ati, anatoa mamo, anatoa adadi. Aya, kuja ukae hapa mama. Ai. Did you wash your hands? Yes. Jasmine, come back here. Kuja ukae hapo. Kuja nikupatie tamu. Come. Jasmine. Nizime TV. Nizime TV kuja ama nizime. Aya, kuja. Jasmine, Jasmine, acha nizime hiyo TV. Kuja ukule, kuja. Eh? Nizime TV. Aya, semeni cheers. Lisa, semeni cheers. Lisa. Jasmine, aya, wacha nikuje, kuja hapa.